Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mimi nilikuwa nataka kupata ufafanuzi wa kina na commitment ya serikali, na nisipolizika nitatoa shilingi kwa baadaye. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni dhahiri tunajua kwamba tuna upungufu mkubwa wa watumishi wa umma hasa kwenye sekta ya afya na elimu. Mathalani kwenye sekta ya elimu tu, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna upungufu wa takriban watumishi 223,389. Kwa maana waliopo kwa msingi na sekondari 475, wanaotakiwa 475,334, waliopo 251 tu. Kwenye sekta ya afya, kwa maana zahanati na vituo vya afya, wapo wanahitajika 131,547, lakini waliopo ni 48, upungufu 82. Serikali imetangaza ajira, tunashukuru, ya afya na elimu 21,200. Sasa katika 306,000 wametangaza 21,200 tu, bado tuna pungufu ya 285,000. Mheshimiwa Spika, hoja yako, hoja yangu ni kwamba watu wanaojitolea wamekuwa wakijitolea kuhakikisha wanatoa huduma walao kwa wananchi, kwa wanafunzi, kwa maana ya sekondari na shule za msingi. Walimu wanajitolea hasa masomo ya sayansi, wanalipwa fedha kidogo 50,000 au laki, wanachanga wananchi na hata si wabunge hapa, na vile vile kwenye vituo vya afya. Wakati Mheshimiwa Waziri anajibu hapo, Mheshimiwa Spika, nataka kujua hoja yako. Kwa hoja yangu mbele kwenye ajira zilizotangazwa, ili kuweza wakati Mheshimiwa Waziri anajibu hapa, ameonyesha dhahiri kwamba serikali haina mfumo na hivyo hawataweza hata kuwatambua na kuweza kuwapa kipaumbele. Haya, asante sana Mheshimiwa Waziri, ufafanuzi. Mheshimiwa Spika, la kwanza kwenye hoja imejikita kwenye elimu, hatuangalii competence based kwanza kwenye ajira za walimu. Tutolee mfano, tuna walimu 12,130. Katika mfumo ijitokeze una waliojitolea 50,000. Una zaidi ya 2015 wote wamequalify. Hebu atusaidie, tutatumia kigezo gani katika kusema tumpe yupi na tusimpe yupi, wakati tunaangalia mwaka wa kuhitimu 2015 na wote wana cheti, wote wana diploma au wana shahada. Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, si wote pia waliotamani kwenda kujitolea waliopata nafasi. Lakini tatu, si wote pia waliojitolea na wakatamani kupata nafasi ambao pia mchakato ulikuwa wa wazi, wa huru na wa usawa. Lakini Mheshimiwa Spika, la nne, tuna uzoefu Mheshimiwa Spika kwenye hili. Nitoe uzoefu wa mwaka jana kilichojitokeza. Baadhi ya waliokasimiwa madaraka katika halmashauri zetu walipoombwa, haijaanza leo Mheshimiwa Spika, toka ajira za 2021-22. Wako watu, nitolee mfano wa hapa kwangu Kinondoni. Lakini anaombwa mtu alete orodha ya waliojitolea, aleti ya waliojitolea wa pale Kinondoni, imeletwa orodha ambao hata hawajajitolea kabisa, tena wanaotoka katika halmashauri zingine nje ya mkoa. Lakini mwisho Mheshimiwa Spika, la tano, tumepata cases mwisho, wako hata walimu wakuu ambao wamepokea fedha kulipwa kuandikia barua za utambulisho na mapendekezo, recommendation letter kwa watu. Ndio maana nikasema Mheshimiwa Spika, kwenye hizi kama wako waliojitolea wakiomba, kama wanakizi vile vigezo vitatu vya mwaka wa kuhitimu masomo, lakini pia kama ni watu wenye ulemavu pia. Maana kuna hoja kwamba kuna wengine wamechukua 2020-2022. Kwa mujibu wa sheria ya ajira, 3% katika ajira linapaswa kutolewa kwa watu wenye ulemavu, Mheshimiwa Spika, pia. Kwa hiyo kwa hao tutaanza, kwa watu wenye ulemavu special case tutaanza nao 15, wakiisha tutaingia 16, wakiisha tutaingia 17 mpaka 22. Kwa unaweza kupata hizo cases kwa watu wenye ulemavu. Aya. Lakini nikaahidi Mheshimiwa Spika, bunge lako tunakaa na Wizara ya Afya na Wizara ya Elimu, tuje na mpango wa kudumu. Nchi nyingi zimefanya, waombe kwa uwazi, wasimamiwe, wafuatiliwe, wajulikane wanapelekwa wapi, kwa utaratibu gani. Asante. Lakini mwenendo wao katika kipindi alichojitolea pia ulikuwaje? Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha. Asante sana. Mheshimiwa Esta, nakuona umesimama. Mheshimiwa Waziri, hoja ya msingi, liliwahi kuulizwa swali hapa na Mheshimiwa Felista Njau.
na mimi nikatoa maelekezo kwamba serikali angalieni namna ya kutengeneza utaratibu. Sababu yoyote inayomuondoa mtu aliyejitolea, kwa kweli sasa si ameshajitolea kwa namna yoyote ile? Kwa nini? Kwa sababu yeye yuko pale kwenye sehemu ama kwenye kituo cha kazi. Kwa nyinyi tengenezeni utaratibu mzuri, ule ule uliosema, utaratibu mzuri wa wazi wa kuwatambua hawa watu ili mkae nao. Ajira zinapotokea msiwapite na wao. Kwa namna yoyote ile, madam yeye yuko kazini pale, yani ukisema yeye unamwacha, unaenda kumchukua sijui aliyeko wapi, kwa sababu hakupata nafasi. Ni kweli hakupata, na huyu sikapata nafasi. Sasa mambo haya, mimi nadhani hoja ya msingi ni kwenda kutengeneza utaratibu. Na hizi haya mapendekezo yanayotolewa, mimi sidhani kama kila mtu itakuwa ni udanganyifu, sidhani. Kwa sababu huko mashuleni tunaenda kufanya ziara na tunawakuta, unaambiwa hawa watano wanajitolea, hawa wawili wameajiriwa. Sasa kama tunaboresha miundombinu, lazima tuboreshe na upande huu mwingine ili watoto wetu wafanye vizuri. Kwa hivyo nia ya serikali ni njema na nia ya wabunge pia ni njema, kwamba wale wanaojitolea wakumbukwe, wasiachwe tu kwa sababu hapa aliingia kwa kuwa hata hao wengine wana uwezo wa kuingia kwa kuwa. Naona Mheshimiwa Waziri wa Nchi anasimama. Karibu sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, kama Mheshimiwa Waziri alivyotoa maelezo ya kina kwamba yako mambo kadha wa kadha katika jambo hili. La kwanza ni kuangalia na kuzingatia umri, kwa maana ya miaka ya wale ambao wamekwisha kumaliza masomo yao ama wameshahitimu mafunzo ya kada hizo mbalimbali miaka ya nyuma, na wanakaribia kupoteza muda ama umri wa kuajilika serikalini. Hilo ni jambo la kwanza ambalo Mheshimiwa Waziri amelitolea maelezo vizuri sana, na amesema katika mwaka huu wa bajeti tutaanza na hilo. La pili, Mheshimiwa Spika, ni hilo jingine ambalo umelizungumza hapa na umetukumbusha siku ambapo tulijibu swali la msingi hapa bungeni la kuzingatia kuona ni namna gani hawa vijana wanaojitolea wanaweza wakapatiwa kipaumbele kwenye mifumo ya ajira. Mheshimiwa Spika, toka siku ile ya kwanza ambayo nadhani hatujamaliza mwezi, jambo hili tulilipokea ndani ya serikali na tukasema kwa sababu tunataka kuwa ni jambo endelevu na ambalo litasimama katika misingi ambayo itakuwa pia ni endelevu, serikali tumekwisha kulipokea jambo hili na tayari tumeshaanza kulitizama. Je, tutalifanyaje ili liweze pia kutenda haki na sio kuongeza tena mianya mingine ambayo itazalisha upendeleo mwingine ambao hautakuwa na faida wala tija kwa watoto wetu wa Kitanzania. Kwa hiyo naomba kuambia, kulihakikishia bunge lako Mheshimiwa Spika, tumekwisha kulipokea ndani ya serikali na tunalifanyia kazi, na kadiri tunavyoendelea tutakuwa tunalitolea tu taarifa kwa namna ile ambayo bunge litataka kupata taarifa zetu. Asante sana Mheshimiwa bunge, nadhani hoja hiyo imeshaeleweka. Sasa, hii TAMISEMI ina mafungu mengi. Na kile kifungu chetu cha 123 kwenye kanuni zetu kinasema dakika 10 kabla ya muda kuisha. Lakini kwa mafungu ya TAMISEMI namna yalivyo, hizo dakika 10 hazitatupeleka pale, kwa sababu kipindi hiki ni kipindi cha Ramadhani, sio kipindi cha kawaida kwamba naweza kuongeza nusu saa alafu bado tukamalizia. Kwa hiyo nafikiri tutaenda kwa kuongozwa na hiyo kanuni yetu, kwa sababu mafungu ni mengi. Ataanza kusoma katibu, kwa sababu kanuni yetu inataka kila fungu lisomwe, na mpaka tufikie muda wetu pale hatutaweza kwa kupitia kila kifungu kidogo. Kwa hiyo atasomwa mafungu badala ya kifungu. Katibu. Fungu 56, ofisi ya Rais TAMISEMI, bilioni 95 milioni.